Mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Magreth Massawe. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo nchini, hususan maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kaskazini, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika, na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani ya kusini na Ziwa Victoria. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo ya mkoa wa Kagera na Geita yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita pamoja na yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka hali ya hewa tuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.